Naongelea kofia kidogo. Si mnajua nani alinipatia kofia? Yeah. Sasa tulikuwa hapo, tulikuwa na waheshimiwa wengi, lakini mzee wetu president akaniambia Mariga oka huko. Kuja tuongee kidogo. Akaniambia ikara haha. Tuongee. Nikakaa chini, akaleta maji hapo tukunywe. Akaniambia ukifika Kibra, kitu ya kwanza uite jamii yetu. Ukae nao chini kwa sababu unajua hao watu hawezi kuangusha. Akaniambia jamii ya Kikuyu hawezi angusha nani? Mariga. Sasa mimi nimekuja hapa, hata jana alinipigia nikamwambia leo nakuja kupatana na jamii ya Kikuyu. Na akipiga simu tena ndamwambia nilipatana nao na mambo ilienda mzuri. Si mtani support? Akinipigia leo simu nimwambie aje? Mmetumekubaliana, si ndio? Si anafanya maendeleo na deputy president wetu. Ni watu wanapenda maendeleo. Sasa tunataka tukiingia hapo Kibra ni direct connection. Nikitaka deputy president wetu nampigia tu simu. Hapa Gekoyo anasema biashara iendelee vizuri. Tusaidie hapa tufanye hii. Nikiona deputy president wetu amesafiri kidogo ameenda nje, naingia kwa president wetu tunampigia simu. Hapa tufanye aje, tutasaidiana aje hapa. Sisi wote tunakuwa pamoja. Kitu kitoka juu tunashare hapa chini inafika. Si mambo ya kwenda huku kando inapitia huku ikifika huku imeisha.